Katikati mwa mji wa Mombasa, karibu na GPO katika barabara ya Makadara mkabala na msikiti wa Baluchi, hapo karibu tu na uwanja wa Makadara, kuna shawarma katika mkahawa wa Crystal Flakes. Hata mimi nilikuwa siujui mkahawa huo. Nilikuwa napita na hapo karibu tu nikauona. Nikamwambia huyo dereva wa tuktuk aliyenibeba, Hebu simama hapo. Simama aye hapo. Akageuza, akashukisha hapo mlangoni. Nikamlipa akaenda zake. Nikaingia. Nikauliza kuna nini? Nikaambiwa kuna shawarma. Nikasubiri hapo. Aliyeniletea ni msanii. Msanii bana. Wewe si msanii wewe? Sasa mimi ni msanii pia. Nime act Maza, Kaidi NTV. Na mambo zangu nafanya na hapa ni pangu. Nikitizama amepatengeza vizuri. Hai. Tukaendelea na mazungumzo yetu. Huko nikipangalia. Mimi naitwa Fatma Wali. Mimi ni travel consultant. Kwa lugha nyingine ukukata tiketi za ndege. Akanjuza mengi, ikawa ni pamoja na asili yake. Wewe mwenyewe kwanza ni mzaliwa wa wapi? Mimi mzaliwa wa Malindi. Kule Zarikuta Kanenere. Kiligusa Kanenere. Ndiko huko nilikotoka. Wewe ni Mgiria? Mama Mgiria ama baba Mwindi? Asosione waupe. Akanijuza asili ya jina la mkahawa wake. Kwa Crystal. Mbona ukapaita Crystal Clear? Crystal Flex. Wewe mwenyewe kinono na ngara singara. Hapa kuna vitu vya namna gani na nini? Vitu ni vingi hapa. Kuna shawarma, kuna chicken wings, kuna chips, kuna chips masala. Ni mambo mingi. Mambo mengi kweli, panafaa tufanyie live hapa. Live. Na nasikia ni kweli vyakula vyote karibu vyote asilimia kubwa ni vya asili yake ni Wahindi, ni kweli? Kwa sababu ya spices. Hawaji ndio inatufanya chakula kibadilike cho cha Muhindi cha Mwarabu. Hawaji ya Muhindi si Arabu, hawaji ya Mwarabu. Nadhani leo hawaji. Ni spice. Kwa hivyo hapa mnapika vitu vingi sana. Kila kitu, paka biryani, paka sima ukitaka nitakupikia mnavu. Ni wewe unachosema mimi nakifanya. Niko hapa Makadara. Makadara Road karibu na Huduma Center na Baluchi Mosque. Hebu nieleze biashara inaendaje sasa? Biashara tuna changamoto nyingi sana. Vitu vimepanda. Watu kuingia paka uwaite. Mtu akispend pengine ni 50 peke yake ndo amechai aende. Na radhiwa ende nyumbani ndio ule na wanao kuliko ingia hapa ule. Maisha yamepanda hali ya juu sana. Lakini mambo yatakuwa mazuri. Tuomba Mungu kura zikipita salama tuwe salimini. Asante sana kwa karibuni sana, karibuni tena. Muje na wajukuu. Mafans wangu wanaweza kuja hapa. Kama wewe unamfuata babu wa Sultana basi ukiwa na uko hapa Mombasa. Basi wewe njoo Crystal Flex. Manake hatuna muda mwingi, toka hapa naenda baharini mimi kwenda kuvua samaki. Wewe nifanye bidii sana uje. Watazamaji wetu kwamba tuko Crystal Flex. Crystal Flex hapa Mombasa. Wawadia wakati wa kung'ang'ana kuila hiyo shawarma. Mambo ya vijiko sijayazoea. Vijiko na nyuma. Unawezana hii imekushinda. Uko sawa? Yeah. Sasa sisi tuendele na mada. Kuna ofa ya kila Jumamosi kama leo. Kuna ya ofa ya kila Jumamosi ya shawarma hapa. Kuna hiyo habari? Kinunua mbili unapata mtu wa tatu anapewa free. Sawa. Yaani ukinunua mbili unapata moja free. Unapata free. Buy two get one free. Every Saturday. Na kama wewe ni mtu wa kienyeji kama mimi utakuja vitakushinda kula. Mimi mtu wa kienyeji unajua. Yaani mtu wa shamba kule hatujazoea mambo haya sisi. Tunazoea sisi mambo ya town. Mambo ya town, mbeleta town inakuwa shida kabisa. Lakini Crystal Flex. Crystal Flex. The new babe in town. The new babe. Karibu na Huduma Center. Naona. Lakini tumejifunza hapa.
kwamba wewe ukiletwa hapa ama ukileta mrembo wako hapa hata kusikiza kabisa sababu chakula itakupoteza. Ndio nimekuona tangu ingiliisha waru mauongee. Nisubiri umalize. Ongea. Ongea tu. Ni wewe mtazamo wako unaonaje? Mtazamo wangu ni kwamba watu wengi na vijana wengi hasa hapa nchini hawajaelewa hii. Alafu tukaona afadhali twende live. Twende live tuzungumze mengi tu na pia yaliomo katika mkahawa huu.